Arusha State House na tutakaa, and even we are telling Mr. Kitendawili, wewe unadanganywa, you are going to be a victim of the politics of deceit and dishonesty. Wewe ulipigwa shere wakati wa NAC. Akupigwa, alipigwa shere. Si alisema Kibaki tosha? Kibaki alipoapishwa alikatazwa kuingia State House. Niwaambie. Na asante sana Mheshimiwa Malala. We are going to look for friends. Friends who believe in our agenda. Friends who believe in the nation. Friends who believe in the bottom-up economic model. Friends who believe in the unity of our country. Nyinyi watu wa Bonde la Ufa, nataka munisikize. Na munisikize vizuri. And we are going to tell our tofauti ni kati ya usiku na mchana. Hatutaki waongee juu ya William Ruto. We are telling Raila Odinga, William Ruto should not be your agenda. The resources of William Ruto should not be your campaign agenda. We have given you a national party. We have given you an agenda, the bottom-up economic. Tell the people of Kenya, what is your agenda? Na ndio anasikiza wale matajiri, wamemwambia agenda yako ikue ya kupatia vijana 1,600 kila mwezi. Lakini sisi tunataka tuwapatie ajira. Tunataka tupatie pesa ya kufanya kazi, ya kuinua biashara. Ya tatu, I am telling the President of the Republic of Kenya,